Hujambo wapendwa wasikilizaji kutoka Afrika Mashariki na pahali popote duniani. Hii ni idhaa ya Swahili ya All India Radio, tukiwa mji mkuu wa New Delhi. Unatupata kwenye masafa mafupi ya 105.0 FM. Pia sasa kumbuka, mnaweza kuwasiliana nasi kupitia huduma ya ujumbe mfupi na tovuti ya WhatsApp kupitia nambari ya 0769 8670. Narudia, 0769 8670. Karibu kwa kipindi chetu cha leo. Jina langu ni Nice Njogola. Swahili service of All India Radio on News on Air app and DD free dish. Leo hii nimeandalia taarifa ya habari iliyotokea hivi leo. Nitakuletea mambo yaliyotokea katika sura ya siasa, uchumi na michezo hapa nchini India na vilevile ulimwenguni. Na kisha baadaye nitakuletea mazungumzo, na baadaye tutafunga na muziki ya talamu ya Kihindi na vilevile kutoka bara la Afrika. Karibuni.